Cheki cheki suka. Aizi. Ha? Aizi. Kuja kwa kitanda. Hapana, niko sawa. Kuja kwa kitanda. Niko sawa. Ha? Niko sawa. Mbona uko sawa? Yeye unajua hiyo kitanda ndio hiyo kitu angusha wase. Hapa naye kunanuka aje. Inanuka colon? Niko vibaya. Vibaya gani? Cheki kabe unajua hiyo kitu na kuangana kunguni. Niko sawa tu. Acha hizo. Niko sawa. Niona huruma. Hai niko sawa. Unajua kuanga fan wa Chelsea. Niko sawa. Niko sawa aje. Unajua tulifukuza coach. Niko sawa. Ha? Mina dai kushia home. Usishie. Cheki, unacheki unaje ukiti. Come to mom. Chatu niende home basi. Unachowezi choma fair kutoka huko hivyo alafu na kama alafu na nyenyemo. Hiyo iko ngi fair. Niko sawa. Suka mtu, come kuja kwa kitanda. Cheki, mko kwa space. Niko sawa. Cheki, come. Niko sawa. Acha hizo. Niko sawa tu. Niko sawa aje. Niko sawa. Ha? Na mama unatambua anga jonte. Niko sawa. Nakutambua tu wewe lakini niko sawa. Unanitambua mimi? Na mbona nataka mka bed? Niko sawa. Kwa bahari. Niko sawa. Kuja kiumane. Niko sawa. Uko sawa aje. Cheki acha hizo. Ndio nuru. Siko on my period. Niko sawa. Tanishia home. Unashia home? Acha. Niko sawa. Mbona unaenda sasa? Mapema sio ulisema? Sulisema acha mimi niishie home. Ha? Niishie home. Kwani tani medu? Hujafanya kitu cha niishie home. Cheki, wewe niacha hivyo. Acha mimi niishie home. Mbona? Ndio nisindi. Nikusindi aje na umekaa mafu umeninyima. Ndio nisindi niko sawa. Maisha kwangu hiyo. Ndio nisindi. Life is unfair. Tende. Una uzuni na mtu. Ndio nisindi. Wewe ishia peke yako. Umekaa mafu ninyima afu naomba nikusindi. Sawa, acha niende. Wewe ishia, useka nyaka kwa nyumba wewe. Tutakosana na hivi baa sana. Nafanya na ngarisha nyumba jibure juu yako mpaka nimenua kitanda hapa juu yako.